pembeni kule kwake Salum, anaweka majalo ndani kwake Jacob Raymond Masawe. Anokuwa ile wanaanza tena Simba, Luis Jose Mekison anokea Bernard Morrison. Morrison anakataliwa pale Kaminyero tena kwake Nanguku. Nanguka anaweka pembeni kwake Salum. Salum kwake Jacob Raymond Masawe, Mchaga anayejua kabumbu. Jacob Raymond Masawe anapiga chenga, anaingia ndani Jacob Masawe.